aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje mheshimiwa Bernard Membe amefariki dunia. Membe amefariki dunia hii leo alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki iliyopo jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka kwa jamaa na ndugu wa karibu zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekea alfajiri ya hii leo hospitalini hapo na baadaye kufariki. Bernard Camillus Membe amezaliwa 9 Mei 1953. Alikuwa mbunge wa jimbo la Mtama katika bunge la kitaifa la mwaka 2015 nchini Tanzania. Namo mwaka 2016 alitaka kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, akashindwa kupata hiyo nafasi. Namo 2018 alilaumiwa katika gazeti la Tanzanite kuwa alijaribu kumzuia Rais John Pombe Magufuli, ambaye naye kwa sasa ni marehemu, asipewe nafasi ya kugombea urais tena kwa mwaka 2020. Ikumbukwe tu kuwa wabunge wa bunge la Jamhuri wa Tanzania walimtaka John Pombe Magufuli agombee msimu miwili mfululizo, ikiwa ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, Membe alifungua kesi ya machafuko ya jina lake dhidi ya gazeti la na mhariri wake. Mwaka 2019 Membe aliitwa mbele ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuhojiwa kuhusu mashtaka ya kula njama dhidi ya rais, akafukuzwa katika na baadaye kufukuzwa katika chama cha CCM alihamia chama cha ACT Wazalendo, akawa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho mnamo mwaka 2020. Katika kampeni alionyesha juhudi kidogo, na baada ya uchaguzi aliondoka tena katika ACT. Kini mwaka 2021 Membe alipotiwa kuwa alijitahidi kurudi katika chama hicho cha CCM alichokuwa kutumikia zamani. Kwenye Oktoba 2021 alishinda kesi yake ya mwaka 2018 dhidi ya Cyprian Musiba, mhariri wa Tanzanite. Na Cyprian Musiba kuhukumiwa na kumtaka kumlipa Membe shilingi za Kitanzania bilioni 6. Kwa uchache na kwa historia fupi ya Bernard Camillus Membe, ndio hiyo ambayo imetufikia katika dawati letu la habari hii leo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Mungu awape subira wa Tanzania na ndugu na jamaa wa karibu wa mheshimiwa Bernard Camillus Membe. Hii ni Maila Online TV, mimi ni Miraji. Ni kusihi tu ili uwe wa kwanza kupata habari na kuburudika na kuhabarika wakati wote, yeza neno subscribe chini ya hii video na kisha washa kengele. Mbele ya neno subscribe utaona icon ya bell, yani icon ya kengele. Itane on hiyo notification na kisha utakuwa karibu kabisa na channel hii ya Maila Online TV. Hadi wakati mwingine, niseme tu sote.